William Howard. Tayari nimeongea na Bwana Chebukati. Leo hii umeniambia mimi katika ballot paper ya makazi no candidate huyu mama. Kwa niaba ya watu wa Nairobi, mimi nataka kutoa maombi mawili peke yake kwa niaba ya watu wa Nairobi. Jambo la kwanza, serikali ya Uhuru iko na deni ya kila mkaaji wa Nairobi ya shilingi 1018. Na Uhuru na serikali yake dhalimu wamekataa kulipa hiyo deni. Mheshimiwa Rais, kwa chini ya siku 14, wacha nianze kazi yangu ya seneta leo, tafadhali tulipe Nairobi hiyo deni wakati tutaingia kara. Ndio gavana aweze kupata pesa za kutengeneza barabara. Na Mheshimiwa Kidero ameniahidi serikali yako ikilipa hizo bilioni 75, kuna bilioni 5 ambazo atapatia Sifuna ili vijana wetu wapate pesa za miradi yao. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba serikali ya Uhuru inatisha hao watu wa Nairobi. Na nataka kumwambia yule ambaye ni kamishna wa Nairobi, Bwana Koome, ikiwa mkaaji yoyote wa Nairobi atadhulumiwa ama auawe ama aumizwe, we shall hold Mr. Koome personally responsible. Anakimbia ati anaenda nyumbani. Tunataka kura za Joshua ziwe zote hapa Nairobi. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi kama mwanaume Mluya siwezi kosa kukuomba, unga bwana mzee, unga. Nairobi hii ya parliament, na anataka tuwe na kiti at least 55 ya MCS, ndio? Tafadhali tukaeni mitaani pamoja tukubaliane, kwa sababu tumesimama pande zingine watu wengi, ndio? Mimi kama woman rep nawaambia, najua kuna mama wenzangu amesimama na Waipa, anaitwa Dambuki, ndio? Lakini nataka kuambia hatutaki ku divide kura, ndio? Ukiona ule farasi hapo na bio zaidi, hapo ndio mtalenga kura zenu, ndio? Vijana TV, mama hai, madivas
yetu ni machache. Kwanza ni kushukuru nyinyi watu wa Madhare, tumewaita kwa short notice na mmefika. Sisi tunasema tarehe nane mwezi wa nane, kama si baba sasa ni baba sasa. Baba baba enda set house, wacha nione kwa mikono. Sisi tunasema hivi, tunaambia Chebukati. Chebukati, Chebukati, nani? Nani? Chebukati tunamwambia tunataka kura, free and fair election. Wangapi wanaunga mkono? Tunasema amani ya Kenya tarehe nane mwezi wa nane itapatikana tu kwa free and fair election. Mambo ya baba kusema Kenya ni kubwa, hatutaki kusikia Raila leo. Hiyo tumekataa baba. Kenya ni kubwa, hiyo tabaki nayo. Sisi tunasema kama sio status hakuna mambo mengine. Mungu awabariki sana. Umefika, sili kweli? Nitomori samoe. Wana wadanganya eti Raila Amolo Odinga hako na ukabila. Si mnakumbuka mwaka 2002? Raila sindi alisema Kibaki tosha. Si alikuwa anajua Kibaki ni Mkikuyu. Na mimi nataka niwaambie kama mimi kutoka jamii ya Wakikuyu, pia sisi tumeamua ni Raila